سنة فرحان علي الو فرحان علي فرحان علي واتا مجازو فرحان علي حسين حسين واتا مجازو نكرا مويني جابا فرحان علي واتا مجازو ngoja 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 kilasi ana ni mnachezea watu sichezee sikuchezea haki Farhan Ali ingia live tafadhali na kuomba ni mwenyeji hapa msichana mrembo ndio amekatiza tena Farhan Ali acha mchezo acha ni muze Farhan Ali acha mchezo bana unamkotia mbahati wake huyu msichana mrembo bana Mungu amzidishie na urembo wake kuja kuja acha Haya haya Farhan Ali asante sana kutoka stesheni niko hapa Mbonini na kijana barubaru hapa aliyokuwa anafanya kazi lake la umma Anisikia nipati Farhan Ali wacha mchezo wacha kukatiza hiyo kitu tafadhali nakuomba na kuisi na ati na kuisi hapana na kusii tafadhali usikatishe tena wacha tumuulize huyu mwenyeji hapa aitwa nani anatoka wapi Naitwa Hard Boy Asikia Farhan Ali wacha mchezo tafadhali wacha mchezo tafadhali huyu ni customer mwenye biri anaenda kuuza vitu zake KDF tafadhali wacha kumkatizia tafadhali nasikia unachokifanya hapo tafadhali wacha rudia tena naitwa Handsome Boy nauza mandazi hapa Mombasa Anasema anaitwa Handsome Boy na anaangalia chakula alichokibeba hapo kando anataka isiende. Tafadhali wacha kuangalia kando. Fungalia pale tu kamerini tafadhali na kuomba. Watoka eneo gani? Toka Rwanda. Oh, watoka Rwanda mashallah. Wafanya nini hapa? Biashara ama nini? Fanya biashara na kuishi. Kuna msichana hapa juzi aliolewa na kaue mwanamke akaanza kusema ati huyu alilala na yeye mara akageuka na mguza punda. Wasemaje kuhusu ya mambo? Unaweza kupata na accident alikuwa nayo. Unaweza kupata na accident alikuwa nayo. Habari rota vibaya. Hapana, mwanamke akua hivi alikuwa mzuri alichokilala mwanamke akaamka. Akasikia kuna mguza punda. Inawezekana. Farhan Ali acha mchezo ati ninataka nimuulize ati kwa nini alioa. Acha mchezo hiyo. Sipendi hiyo kitendo. Tafadhali Farhan Ali. Wacha kukatiza maneno. Tafadhali nakuomba. Endelea. Naweza kuwa sababu siku hizi anavuvuka madaimoni huku. Tai inawezekana. Asante sana. Na ungependa uana msichana hapa Mombasa ni? Naweza. Wewe, mgani tabu gani? Zara akiwa Mwarabu. Unataka Mwarabu? Zara. Asante sana kwa kazi yako. Shukrani. Endelea tu na bidii yako. Unaona huyo kijana ameulizia msichana mweupe na rangi yake mwenye ukimwangalia. Ni kijana barubaru. Mungu amzidishie na Mwarabu mwenye kiwete na mwenye hana mgongo. Asante sana kwa wakati wako. Farhan Ali kutoka stesheni na kupata mpate mpito hapa bondeni. Niko na taarifa iliyotamba eneo hili kuhusu mwanamke aliyokuwa anaunguza kondoo. Kuna rafiki yangu mwingine hapa nataka nijulishe akipenda hiyo mambo kuhusu. Je, karibu mwanangu. Waitwa nani kwa majina? Kwa majina naitwa Kinemi Madori. Watoka eneo gani? Natoka hapa Mombasa upande wa feri. Nimesikia mwezi kadhaa ulioa mwanamke mwenye mguza kondoo. Ni kweli. Ni kweli? Na juzi tukakupata umelala hapo pale chafu. Nini kilicholeta hiyo mambo? Sababu iliyoleta hiyo mambo ilikuwa yule mwanamke alikuwa yuko vibaya ndio maana nimefanya hivyo. Ungependa aje Farhan Ali akusaidie na yeye. Jua anakuona hapa hata ukiangalia tu pale mwambie shida zako, mwambie akusaidie aje kwa sababu mwanamke mwenye akona mguza kondoo. Ama mara punda, si mchezo sana. Ndio, nilikuwa naomba unisaidie kidogo manake. Hata sijui kama utafanya vipi. Nilikuwa naomba msaada wake akuja nisaidie tuone kama itakuwa vipi. Kwa sababu juu amesema yeye unajua Farhan Ali yeye anapatiana usaidizi. Kwa sababu hizo kitu si mara kwanza. Unajua Swahili nao walisema akimlaki ndio kamla shadi za mambo. Sasa umwambie akusaidiaje akupatia mwanamke aina gani wanaume wachungane na wanawake mguza kondoo. Unaona mara punda. Nilikuwa naomba nipatie msichana mwenye nitakuwa nitaridhika naye. Mwenye nitakuwa nikikaa naye naomba itakuwa poa. Je, sasa ungependa tena upate mwanamke mwenye tena angekuwa na mguza punda?
Hapana, ningependa nipate mwanamke mzuri. Oh, sasa umejua, usiwahi kimbilia kila mwanamke mwenye urembo. Ndio, manake wana matatizo wanawake wengine. Asante sana, shukrani kunipa wakati wako. Na Mungu akuzidishie elimu na upate mwanamke mwenye atakuwa na mguu za kuku na Mungu atakusaidia. Asante sana. Farhan Ali nakupata pata pale stationi. Asante sana. Naam, niko hapa bondeni kwa rafiki yangu mwingine hapa mwenye kamisi theluji. Kijana mwenye berubaru, sijui ni berubaru ama barubaru. Sisi watu wa Nairobi usichanganye na Kiswahili yetu tunavunja vunja. Na ningependa pale kwa live Farhan Ali yako live pale. Kwanza sema jina lako, watoka wapi? Jina langu ni Jailani Mahmud. Natoka hapo kidogo basi. Kidogo gasi. Unajua kilichotuleta hapa sisi ni eneo za kustaajabisha kabisa, kwa sababu kutumesikia story ya kusema ati kuna kijana alioa mwanamke akakawa akalala na yeye, mwanamke kulala naye akaamka asubuhi akajipata kama amelala kwa chafu, mara mguu zimekuwa ya punda. Wasemaje kwa hiyo maneno? Kwa hiyo maneno ningekuwa kusema hiyo kama haujui ya kuoa wachana na wasichana ya watu. Juzi naye nimesikia story yako. Kwanza jina lako lisema nini? Jailani. Nimesikia wewe ndio Jailani wa Mombasani hapa. Nimesikia ulipata msichana akakawa sura ya punda kidogo kidogo akakuepa naye na ulitatiza sana hiyo mambo. Sijui ni kweli ama si kweli. Eleza hapo kwa Farhan Ali. Hiyo si kweli. Na ungependa msichana wa aina gani? Kwanza sema msichana wa aina gani? Napenda msichana kwa kama iwe na kama wahindi. Unapenda msichana wahindi? Nini nyingine tena? Acha mimi nikushikie tu mic like. Sawa. Sema tena kitu gani yenye unapendea msichana? Iwe na sura nzuri. Sura? Eh. Je, sasa msichana mwenye ulemoa juuze tena mguza punda yenyewe? Si lele wangu tu unaona tu. Unaona kistaajabu sana. Hata mimi sikulala bana. Nimeugia juuze Mombasa hadi sasa sijalala. Baka sasa hujalala. Sijalala ni kweli? Wewe una mke? Sina, natafuta sasa hii. Asante. Naam, namalizia. Ungependa aje Farhan Ali akusaidie? Ningependa unitafutie huyu msichana kama yapatikana. Apatikana? Naam, asante sana kwa shukrani kwa muda wako. Na naomba Mungu akupe msichana mwenye kheri na kila shari. Asante sana muda wako Jailani. Sha pamoja. Ndio hii. Naam, shukran sana Farhan Ali kutoka stesheni pale. Nina mgeni mheshimiwa kutoka hapa bondeni mwenye nukta na kilimani za heshima niliyompea. Ako hapa radhi kuulizwa maswali wakadha. Kilichonileta hapa Mombasa ni kitu kingine Farhan Ali. Ni ile swali lile jambo lililosema kwamba kuna msichana aliolewa na akawa na usiku anapogeuza mguu zake zikawa za punda. Wacha kwanza nimshughulikie huyu shekhe aniambie ni mambo ni aina gani. Aniambie jina lake na anatoka wapi. Habari shekhe. Mzuri kabisa. Mimi naitwa Juma Bushenga Juma, ni mzaliwa hapa bondeni Mwembe Kuku. Naam, shukrani sana. Kwanza niko radhi hapa kukushukuru kwa wakati wako ulichonipea. Kwa kukaribisha kwa stesheni hapa. Uko radhi kuulizwa maswali tofauti? Niko radhi kuulizwa. Kio naweza kujibu utajibu. Shukrani sana. Kuna rafiki yangu mwingine hapa juzi alioa msichana mwenye msichana mrembo sana peru pale. Tena kidogo akalala na yeye usiku, msichana akaanza kuogeuza mguu zake zikawa za punda, mara sijui nini. Unasemaje kwa hilo jambo? Kwa hakika jambo kama hilo linawezekana kutokea, sio ati kwa lina shaka, kwa sababu hawa ni tuweza kusema ni majini, na majini wana uwezo wa kugeuza binadamu, wanyama. Hayo ni maumbile Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaumba. Kwa hiyo hatuoni kama kuna ajabu yako mambo kama haya. Kitambo yametokea mengi sana, ambao kuna wazee ambao yaliwatokea wao wenyewe wameshuhudia hayo mambo kama hayo. Shukran sana. Ni kweli vilivyoelezea ni majini hapa Mombasani. Kwanza majini Mombasani zinaonekana? Wajua majini kwa hakika uwezi kuona ati jini huyu ni jini kwa umbile lake. Majini huwa kawaida wao wanajigeuza.
kwa sura tofauti tofauti. Anaweza kujigeuza sura ya binadamu, akajigeuza sura ya mnyama, anaweza kujigeuza kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo hakuna uhakika kusema watu utamuona jini ama mwanadamu anaweza kumuona jini kwa umbile lake haswa kabisa. Ni wachache sana ambao wanaweza kubahatika, na ukimuona jini haswa unaweza hata kupagawa na kufa, lakini sana wao wanatumia kujibadilisha majini. Shukran sana. Je, ulipatana na yeye? Eh, ulipatana na majini? Mimi kwa hakika sijapatana na jini hivyo, lakini ziko dalili ambazo kwamba nimeweza kuhisi ambazo kwamba ziwa kufuatana na hao majini kama wako. Naam, ungependa kwa umuoze msichana mdogo mrembo na ujue kuna jambo la msichana huyu anaweza kuwa anamguza punda? Kama hiyo haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba hawa majini ni viumbe tofauti na sisi wanadamu ni viumbe tofauti. Kwa hiyo uwezi kuchukua binadamu kupeleka kule. Ingawaje wengine wanafanya, yako story kama hizo, wanauana na majini. Lakini si usawa ukiwa una uhakika kuwa yule ni jini, alafu uchukue msichana wako ama mvulana wako uende umwozeshe. Shukran sana daktari mwenyewe mheshimiwa. Na ungelipenda nini Farhana Ali ukiangalia hii kamera akusaidia nayo ama akufanyie wewe mtu babaka wewe? Mimi ni kuwa wao waendeleze na kutoa fikra hizi za kuwa majini, ushasikia kuwa watu wasiogope, ni viumbe ambavyo Mungu ameviumba viishi kama hapa, na sisi pia tutahadhari nao. Shukran sana kwa wakati. Shukran sana kwa wakati wako na Mungu akubariki. Shukran sana. Ndio hivyo sasa ilivyo. Asante sana Farhan Ali kutoka stesheni. Nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni muheshimiwa mwenye macho yenyewe. Ni mzee barubaru, mzee mwenyewe kabisa, mwenye heshima nampa. Wacha kwanza anipe majina zake. Karibu mzee, habari yako mzee? Mzuri, habari gani sana. Sasa jina lako? Hussein Ibrahim Nur. Watoka wapi? Mimi naishi Kingorani. Kuna unajua kilichonileta hapa na Mombasa nini? Kuna jambo lilitokea kwamba kuna kijana alioa msichana mrembo sana tena kisha akalala na yeye, msichana akaanza kujigeuza na mguza punda mara za kondoo. Wasemaje kuhusu hiyo mambo? Hiyo ni kitu moja haramu sana hiyo. Na haifai, kudini dhuluma mbaya kugeuka binadamu kugeuka punda. Ama ni msichana amegeuka punda? Msichana akageuza na mguza punda. Amemgeuza punda? Mguza punda. Huyo ni shetani majini. Ndio nashindwa, ndio maana lazima uulize kwa hiyo mambo nieleze vipi. Wewe ndio unataka unahamia, hiyo si kitu cha maana, ni mbaya sana. Mara nayo kuna huyo kijana, na huyo kijana tu alipolala na huyo msichana alijipata kama ako mahali ya chafu, mahali imetakaa uchafu tu kabisa. Pale pa majini jini. Hii ndio tabia za watu wa Mombasa kama una habari. Ni maana nimekuja nifanye nini? Tena mfanye kitu kizuri mtusaidia sana hiyo. Maana Mombasa wanapenda sana uchawi hao. Ndio maana unaona hapa hii. Unaona kamera ukiangalia Farhan Ali ndio anatoa usaidizi, anataka kujua watu Mombasa wasaidiwaje kuhusu hiyo mambo. Ungesemaje? Msaada kama hiyo tutashukuru sana. Mueleze vizuri akusaidiaje hiyo msaada, afanyaje, afuate tadhama gani kwa hiyo mambo? Hiyo sana kwa upande wa sisi kama Waislamu, masomo iwe nyingi, Qur'ani izidi, maombi yaendelee. Hapo inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini tukiwaacha hivi tutazidi kuumia. Na karne ndio hii, naona dunia vile ina shida sasa. Ukweli sana. Je, ungependa uone na msichana mdogo tena jigeuze na akue punda punda hivi tena? Haiwezekani, astaghfirullah min kulli dhambi. Hiyo ni haramu, haiwezekani. Sasa hivi msichana tokea tu hapa kuambia shida kubwa sana na itafuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Ili ulichonipa yanitosha. Shukran sana. Nashukuru wakati wako na Mungu akubariki sana. Pamoja na wewe pia. Shukran sana. Ongezeni neema kwa kazi zenu. Shukran sana baba, nakushukuru. Ombea Farhana Ali bai hapo. Asante sana. Basi asante. Unaviona kazi yangu linaenda chupe chupe kwa hizo maneno nilizouliza watu za umati. Mzee hapa aliyokuwa na macho nne ni mzee wa tuktuk, mara akapiga retirement akakuwa talubai wa ndege. Mungu amfupishie umri yake na afike mbali sana. Asante sana Farhan. Ashakata kuja isaini. Sante sana Farhan Ali, niko eneo la Bondeni hapa.
Wacha kuniuliza maswali ni chako kuuliza huyu baba hapa. Asante sana. Baba, kwanza waitwa nani, jina lako, watoka wapi? Naitwa Mzee Omar. Mzee Omar. Venye mnamuona yeye ni mzee, Mungu amzidishie umri. Mashallah. Mzee mwenye nguvu, mashallah, alhamdulillah. Kuna jambo lililotokea hapa Mombasani likanifanya nikuje kutoka Nairobi hadi hapa. Jambo hilo lilikuwa kuna kijana barubaru ameoa msichana, msichana kaanza kujigeuza kuwa na mguza punda. Unasemaje kuhusu hiyo mambo? Akawa na mguu ya punda? Naam. Yawezekana, lakini kitu kama hicho haiwezekani. Juu kwa sababu kijana naye akasema siku ya pili alipolala na huyo msichana alijipata kama ako mahali kuna machafu imejaa, amejipata na asubuhi na usiku alipokuwa analala alikuwa kitanda yake, asubuhi na akiamka ajipata machafu imetakaa sana katika kwa hali, manake mambo aliyofanya si ya sawa, manake ni mambo machafu na Mungu hayapendi mambo kama hayo. Naam, nikuuliza baba. Naam. Unaweza kubali uane na msichana mdogo mrembo Mungu alipombariki? Kwa kuoa? Wa kuoa. Kama mimi avipi? Wewe mwenyewe unaweza kubali? Yategemea, manake nitakapokuwa nitamuoa yule msichana ni mtu aina gani. Sitamuoa mtu ambapo siwezi kujua yuko vipi, hali yake, tabia vipi. Nitaoa alafu nitakuja kupata taabu, nitakuwa na shida. Unaogopa hiyo kitendo cha punda, mguza punda? Sasa shukrani sana mzee. Na kwa shida itakuwa haina maana yote. Kweli. Shukrani sana. Na kuna wasichana wengi siku hizi wamesema hawataki mavijana wadogo, wanataka wazee wenyewe kwa sababu kweli maneno yako, kwa sababu manake wazee mbatu wenye buswara anaweza kulea watoto vizuri, mke akamlea vizuri. Ni kweli. Akamfanya kama mwanawe, lakini ni mke wake. Unaona Nairobi saa hizi? Nairobi wasichana wamekataa vijana barubaru, wanasema tu wazee kwa sababu tu wanasema wazee wanajua kutunza, wanajua kazi lenyewe. Wanasemaje kuhusu hiyo mambo? Kulingana, kwa sababu watoto wenyewe ni watu manake ambapo atakuwa yuweza kumfanyia mabaya, ambapo mtoto wa kike yuko hali nzuri, tabia yake nzuri, lakini yeye tabia yake ambapo ya kinyama, kumuonesha unyama tu, kumtesa na nini na nini, ambapo hayana maana yote. Lakini yule ambaye ni mzee, ni mtu mzima, anaweza kukaa naye akamlea kwa vizuri sana, na kama mmoja yeye akamzika mwenziwe. Shukran sana kwa wakati wako baba. Asante sana bwana. Nakushukuru. Kwa hali tulivyoonana, na Mungu akipenda inshallah tutaji kuonana, na Mwenyezi Mungu atubariki. Asante sana kwa wakati wako, nakushukuru sana. Mungu akuzidishie ilmu na umri. Amin. Pamoja baba. Sana. Tuko pamoja. Haya, shukran. Pamoja. Asante sana. Haya. Hayawi huwa. Amekatizia hapo basi, mzee mwenyewe ndio huyo. Asante sana Farhan Ali kutoka studioni. Nakushukuru sana. Kuna kijana amesimama na mimi hapa, amevaa t-shirt la blue, viatu za Nike, mguu zake ukiangalia sijui aliambatana na maneno alichokisema sasa. Wacha tumuulize atoka wapi, aenda wapi na majina zake. Majina zako tafadhali na watoka wapi? Hivi mimi naitwa Alison del Pereira. Sauti tafadhali. Fujo na usikie. Hivi natuwa Lusano del Pereira. Hivi onkoli Sultan Pereira. Lusano del Pereira. Waitwa nani? Luciano del Pereira. Luciano del Pereira. Wewe Mexicano? Mexicano wewe? Kwa nini umechagua hiyo jina? Kwa nini? Hilo ndo jina langu, hilo atakwaidi hilo kilangalia hilo. Waishi wapi, watoka wapi? Hapa natoka kwa fundi kidogo kumwangalia angalia kidogo, kwa ana shida hivi, ndio naelekea nyumbani hivi Pakistani. Huyu sasa ni yule kijana mwenye jana alioa msichana mwenye mguu za punda. Na sasa hivi unamwona hana mbele wala nyuma. Tusikie alichotuletea hapa kuhusu yule mwanamke mwenye hana miguu za ana miguu mara mguu za punda. Wasemaje hiyo story jana imetufikia pale Nairobi? Hiyo story kwa hiyo mtu ambaye alimchukua mke ambaye ana mbele wala nyuma. Basi afanya. Hapana, si mwanamke ana mbele wala nyuma. Ni wewe hauna mbele wala nyuma. Lakini shida wewe mwanamke alikuwa anamguza punda. Tulidhika sana. Mimi mbele na nyuma ninao fresh, lakini kuhusu mbele tena nyuma tena kuniambia mimi sijua maanisha nini ukisema hivyo. Hapana, ni venye kungara wewe, kungara. Sasa nakuuliza kuhusu huyo mwanamke mwenye amejigeuza na mguza punda, wasemaje? Huyo mwanamke?
Kwa kweli nataka nimuone mwanzo mwanamke mwanzo naongea naye mwanzo. Bado ujoa? Kwa hivi karibu na hata Januari kifika tarehe 2. Januari tarehe 2? Yeah. Oh. Na ungependa msichana wa aina gani kwanza? Wake si wao wanne. Angalia hii kamera umwambie Farhan Ali mwenye anatoa usaidizi akutafutie mwanamke aina gani. Wake ni wanne. Mwanzo nataka Msomali. Uh-huh. Sawa. Uh-huh. Somali mzuri mwenye tabia nzuri. Uh-huh. Wa pili nataka Mswahili, Mswahili wale kusumbuana nao ukiwa ndani ya nyumba. Uh-huh. Wa tatu niongeze tena Msomali. Farhan Ali, wache kumkatiza, sema anachokitaka huyo bwana kakangu, kwa sababu hata yeye mwenye rangi alichokisema na rangi ya yeye mwenye anakaa haliambatana hizo. Wacha malize tafadhali Farhan Ali, nakuomba nakusihi usikatize, wacha malizia mwisho. Na yule yani wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia inshallah ndakubalia. Asante sana Farhan Ali. Farhan Ali, wacha kunikatiza, niko na hapa mama mzuri sana. Tafadhali Farhan Ali. Aya aya, asante sana Farhan Ali. Wacha nimuulize huyu mama anaitwa nani? Farhan Ali, wacha stukaze studio, wacha kuruka ruka juu ya meza tafadhali. Farhan Ali tafadhali wacha. Oh, Farhan Ali nimekuelewa. Sema weke kitabu chini. Farhan Ali kwa studio anakuambia ehe. Aya hayawi hayawi huwa ameweka chini kwa sababu mkono zake haina uzito la kubeba hiyo kitabu. Asante sana. Wacha tumuulize jina lake na anatoka wapi umama tafadhali kwa heshima. Naitwa Florence Chirono. Anaitwa Florence Chiromo. Watoka wakaa eneo gani? Katononoka. Anakaa Katononoka, mahali ambapo Farhan Ali alilelewa na katunzwa kama mtoto wa panya. Mama, kuna story ilifanya nikuje kutoka Nairobi hadi hapa. Mwanaume alioa msichana mrembo barubaru, tena kidogo kidogo akaanza kujegauza na mguza punda. Wasemaje kushoya mambo? Mama waje kustuka, waje kustuka mama tafadhali. Waacha kustuka ama utaenda Kenyatta. Tafadhali mama, sema hiyo jibu. Weka tu kitabu chini na teta huyo mama. Usiogope, sema kwa nini unasemaje kwa hiyo mambo? Farhan Ali, waacha, waacha mchezo. Kuna msichana mwenye ameolewa hapa Mombasani, akapelekwa Nairobi. Kijana alikaa na yeye siku mbili tatu. Siku ya tatu msichana akaanza kujigeuza na mguu, akakuja usiku ikifika anakuwa na mguu za punda. Wasemaje kuhusu hiyo mambo? Sijawahi kuona lakini wanasikia siko. Mama ameshindwa kujibu swali ile. Kikilicho kiweza ni kubeba hiyo kitabu kwa na gazeti. Gazeti anabeba kioo. Wacha tumuulize swali la pili. Mama, ungependa saizi ukujua na kijana barubaru wakoe? Hapana. Umeolewa ama? Uko na mzee. Uko na mzee? Eh. Hutaki kijana mdogo? Asante. Oh, asante sana. Asante sana kwa wakati wake. Asante sana. Anza kuogopa sijui kwa nini? Kwa sababu hataki siri lake lijulikane. Dere usigonge tuk tuk, Mungu anakuona. Anakuona ndo huyo. Acha kimbie.